Artificial heart, moyo bandia. Wakati unasikia wanasayansi wakisema wanatengeneza moyo bandia, ni nini chenye wanamaanisha? Ni nini maana ya moyo bandia? Faida zake ni gani? Na unafanyaje kazi ndani ya mwili wa mwanadamu mwenye ni mgonjwa, mwenye amewekewa huu moyo? Moyo bandia ama artificial heart ni ule moyo wenye wanasayansi wameweza kuleta mawazo yao pamoja ili wasaidie wagonjwa wenye mioyo zao ziko na shida na kuhitaji replacement kwa haraka. Ili wazuie vifo, huu moyo bandia unaweza tumika kama permanent heart. Kwa wakati mwingine umetengenezwa kutumia titanium na ikakuwa developed na Biovica pamoja na Texas Heart Institute. Huu moyo bandia ulitengenezwa ili uwe unafanya kazi kama tu moyo wa kawaida. Wakati moyo wa mgonjwa umefail, huwa anabadilishiwa moyo na kupewa huu moyo bandia ili uendelee kupump damu ukingojea moyo mwingine. So una provide to support kwa mgonjwa ili aendelee kuwa uhai. Hii device inaunganisha mishipa na damu yenye inapeleka na kutoa damu kwa moyo, lakini ukiangalia huu moyo utagundua hauwezi fanya kazi peke yake. Lazima uhitaji nguvu za umeme. Hizi nguvu za umeme zinatolewa na betri yenye ni lazima uivalie kwa mgongo. Hizi betri ziko na waya zenye zimeenda moja kwa moja mpaka ndani ya mwili kufika kwa huo moyo bandia. Ina maana yeyote mwenye anawekewa huu moyo bandia ni sharti avalie betri zake, na usipovalia hizi betri hautakuwa wa maana mwanzo. Lazima damu iweze kusukumwa kutumia nguvu za umeme. So huu moyo sasa hivi unafanya kazi kuokolea wale wagonjwa wenye wanauhitaji.